Yule pale anaitwa Gomba. Ni mtoto wa mjomba. Kabisa alizoa na mama yao. Kama unakumbuka kwenye harusi yetu kuna mjomba wangu huyo mjomba alikuwa anacheza sana muziki. Yaani alikuwa anacheza hatari kama unakumbuka kwenye harusi yetu. Ah! Eh ndio yule mjomba mjomba ile. Rafiki yangu sana bwana, rafiki yangu sana. Sikuwa nimeweza kukuambia kutoka mtoto kwa ametokea hapa katikati lakini nilikuwa tu dharura na amefika leo. Sasa unaitwa Gomba. Karibu sana. Asante sana. Asante. Babu rafiki yangu sana bwana. Sikuwa kwa na selebu mpaka naingia kwenye meza. Eh, yani hata akija gada cha kwanza lazima huwa ananitafuta mimi. Sasa hii kama kumbukumbu eh cheka kidogo. This. Ehe. Eh. Kuna fanana? Ah, hii si ndio katika kumbukumbu zangu wakati mwingine babake akija namuonyesha kwamba mwanao alifika hapa. Eh. Na fanana kama wewe hivi. Eh, shitcheses. Sasa alikuwa anacheza ile kwang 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 ngalinga dingdang ngalinga dingdang dandandandanda akaa anataka kuingia kwenye meza mpaka hii misuli hii kambana hii ana hali ni baba. Alafu pia ulipozungumza wao wanyama wao tunapenda tuti yao inafikiri sana baba wao wanyama baka tedi sindio mbe eh sasa sawa eh sasa hapa utakuwa kwa muda gani? Okay, sasa maka unajua sasa hivi maisha jinsi yalivyo. Lazima tuangalie na bajeti, kujipanga namna gani eh? Usije tu ukawa ukasema kwamba upo alafu ukaondoka ghafla sisi tumeka chakula kingi. Eh? Itakuwa ipendezi kwa kweli. Bora kama hivyo unaposema upo upo kama wiki mbili tatu basi ni vizuri sana. Kwa sababu sasa hivi pia nyumba itakuwa inachangamka mkiangu eh. Na mimi nitapata mtu wa kupiga naye story. Eh, niko nimetoka mpiga story yenyewe. Karibu sana. Asante sana. Yaani welcome most wanted. Hapa eh. Nashukuru. Asante sana sana. Kwa sababu umepokea mgeni vizuri. Ya. Ile swala letu hiyo. Kuto ulisikia tena nimekusemea asilimia. Ya, sijali lele. Nani bwana huyu bila mwako bwana huyu. Kwa na matatizo yetu bwana, ameniomba hela kidogo. Eh, alafu okay, sasa kitu kingine kwa sababu umeniambia utakuwepo siku nyingi hapa kidogo. Nafikiri ndo mara ya kwanza kuja Dar. First time. Asi ni vizuri sana. Kwa hiyo nitachukua jukumu la kukuzungusha kidogo Dar es Salaam hii angalau ujue. Nitakupeleka airport, nitakuchukua, nitakupeleka feri, nitakupeleka station uone zile treni zinapotembea kama jongoo. Feri kifukoni. Kifukoni eh. Ah mimi na hapo kubwa sana kwa Ikulu. Sio hivyo. Kwa Ikulu pale sio kuna nani? Kuna pantone. Pale nitakupandisha pantone nitakuwa na kuvusha na kurudisha. Kuvusha na zamani pale kwenye pantone nakuwa wanavuka na passport. Kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu nyingine. Kuna Zanzibar, kuna Tanzania visiwani, Tanzania bara na Tanzania maziwa. Na hebu jaribu kuchukua mabegi yake wewe muonyeshe huko chumba. Utakuwa umechoka eti? Sana uchovu. Ni ndefu. Uchovu. Ah, naomba asante kwa kupokea mgeni. Twende huko. Twende. Asante wewe. Eh, mpango wangu. Nasubiri yoge tu yoge. Maji moto, maji baridi. Nimekuja hapa kwa mchango. Sasa nataka kuja kwa mpata hiyo.
kama sio kama tutatua tatizo lingine. Hapana, ula lolote litokee niko tayari, hata kubeba mabomu niko tayari. Hapana, nimechoka bwana. Nikija hapa ukiniona hivi ndo utanipa hela yangu. Tafuta kio. Tafuta kio. Tafuta kio cha kabati. Yeni anapokuja ndani ya nyumba yangu lazima achinjiwe kuku. Sasa leo umefika lazima ule kuku mgeni. Tutoke mimi na wewe tuende kwenye soko la kuku tukapate kuku mkubwa mkubwa jogoo. Alafu mke wangu atakuja kukupikia. Sawa. Kuanzia supu, roast na chips fry. Nataka tupitie pale serikali za mitaa. Kuna barua nataka nichukue niende kituo cha polisi wanigea labi. Kuna mtu nataka nimuadabishe, nimuonyeshe kama mimi ndo zunde zunde kimeri kaa hungane hie. Kafani ni mtu? Huyo mtu bwana yeye anahangaika sana na mke wangu. Sasa nimejaribu kuchunguza chunguza, nataka nimfanyie kitu kibaya aje kusahau, asije kusahau katika maisha yake. Kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba mwanamke wa mtu ni sumu. Sasa wanategemea msemo wetu wao kuna maziwa. Hili ndilo litakalo kuwa mfano. Vipi? Hebu tende bana. Mimi nakupa historia. Nakupa kitu ambacho mimi kinaniuma katika moyo wangu. Mwanamke wangu ujue sitaki achezewe chezewe kijinga jinga. Ila wewe dini umesoma? Mimi dini nimesoma. Alafu laya kutembea hivi lazima tuwe tunaangaliana, tunaambatana. Twende. Muona sasa? Sijui nitafanyaje. Yaani nikipata alabi hata kama nikimtia mtu bisu la kolomeo. Mimi alabi tayari niko nayo, alafu na ulinzi tosha kwa sababu serikali inakuwa inatambua. Unajua mtu mchokoze asiwe kwao. Akiwa kwao huwezi kumchokoza, kesi unayo. Alipokwenda mume wangu nagomba. Sijui kama kuna usalama. Tabii tunifanye maarifa nimpe pesa nilomwaahidi, maana nikichelewa tu kila kitu kitaharibika. Mabegi hivyo kama mtalii anapandisha mlima wa Kilimanjaro. Joto. Naenda ngoni nyumbani. Sasa joto ndio linakimbiwa hivi? Eh bwana Gomba. Utakuwa kuna tatizo sio kwa. Wewe kuna tatizo. Sio ule mtu ndio ndani. Twende kale utaeleza vipi. Tuendeleka. Nini tatizo? Huyu mpaka anaondoka. Muulize mwenyewe. Eti, nini kimetokea bwana nani? Gomba. Ah, mimi upande wangu naona ni njozi tu. Ah. Sasa kama njozi, mdogo wangu, mwanangu, lazima unatakiwa ukiwa unataka kuondoka uniambie mimi. Unakumbuka siku ya kwanza kati tunafika hapa? Nilikwambia unakaa siku ngapi, ukaniambia kwamba nipo wiki mbili, wiki tatu. Mimi humu ndani nimenunua vyakula vingi. Sasa wewe ukiondoka vyakula takula nani? Eh? Au unataka tena baba yako mianze kunisema mimi mbaya? Mimi nataka ule unenepe. Hata ukiondoka hapa uondoke na furaha zako. Ukifika kule nyumbani nipate sifa zangu bwana. Eh? Ah, amna. Mimi naahidi kwa hili tatizo litojirudia tena. Hizi ni ndoto kwa
kwa Afrika inavyosemekana wana science walivyothibitisha wao wenyewe. Wanasema tupo wao wawili wenye ndoto kama hizi. Ni nani na nani? Ni mimi hapa na Chameleone. Ah, kwa hiyo ni ndoto za mchana. Sali dondokaga Arusha kule kwenye golofu. Sasa mke wangu, huyo kama anataka kuondoka, unatakiwa unipe taarifa. Tumuandalie na vizawadi zawadi kidogo akifika kule, kuna koko na sifa kidogo. Unajua tunasifishia tena. Tatizo yetu yale yalotokea. Ah, twende ndani. Yeah. Twende ndani. Fahamu mtoto mdogo sana rafiki yangu. Fahamu mtoto mdogo sana. Nisielewi yani. Sasa nielewi nini tena? Wewe unajua mwenyewe kila siku unanipa ahadi, eh? Ahadi mpaka lini hizi? Eh? Wewe unanifahamu mtoto kweli? Wewe unajua mimi sina hela. Kwa nini unanifanyia hivi? Kila siku nikwambia kuna mpango nasubiria ukamilishe. Nene siku mbili hizi zinakupa. Amini shazoea, yani hao maneno yako nishazoea, unanipa ahadi kama baba la bonyoko kila siku inajengwa ijengwe ili atengenezwe la nini. Mimi spendi namna hiyo. Mimi nimechukua jukumu kubwa la kuja mpaka kukaa hapa kwa sababu yako wewe. Hii vumilia, sio issue. Sikumbilizi mimi nitakamshia. Mimi nimekaa hapa kweli nikae ndani huko kweli uone kweli mimi na njaa. Ndio maana nimekuja kukaa hapa. Ushaelewa hiyo? Alafu na hatarisha maisha yangu. Hivi kitokeo kanipiga mapanga inakuwaje? Lakini ulitekea pia usubiri huko singekupa. Nisubiri wapi sasa? Mimi nataka hela bwana. Usinifanyie hivyo. Haina shida. Fanyia hivyo. Sawa. Kwa sasa tunafanyaje? Kufanya vipi sasa? Tafuta basi sehemu tukaenjoy mpenzi wangu, utakata ndani ya dilini. Mimi kutoka leo sitaki. Na sitaki kabisa kutoka. Wewe mimi hadi kwako na sitiliza wewe kwangu taki. Una maana gani sasa? Basi kama vipi tufanye tu sina sitaka. Kwa kumu mimi nitajua mwenyewe nicho kufanya. Akishinda kulala ni sister sita mimi nakuja chumbani kwangu. Na usema sina mimi kama kawaida na sina mimi kama takae kawazi. Kuna kitu kimoja kama hiyo mwenyewe ya michezo ya hatari ninaweza ili watu fresh. Kwa alafu fanya kama ile kawaida yetu. Ningependa lile beseni letu lile kama kawaida beseni kubwa sana. Ningependa ulilete. Tukifanya mapoto tunaoga mbele kama bata. Marekani, wao wanapigana Marekani. Lakini kwao kule inakuwa jioni. Huku kwetu inakuwa saa 11 asubuhi hiyo kweli jogola kwanza. Yeah. Na mambo ya rekodi inaweza kipindi kile kinarekodiwa. Wewe kesho yake unaangalia asubuhi. Rekodi watu wa kuhadisia. Yeye unataka uone wewe mwenyewe ukihadisia una uhakika na kila unachokiongea. Unataka kuongea nini bwana Singlato? Ila sasa kuna wataalamu wa saikolojia duniani
wanashauri binadamu anapolimbikiza usingizi kwenye kichwa na tukiwepo kunasababisha kitu kinaitwa fungus. Na ile fungus sasa kwa siku inaitwa stroke. Ile stroke inakuja kusababisha kitu kinaitwa paralysis. Usiniongope bwana. Mwenyewe nimesoma sana sinaelewa. Mimi ni engineering and forwarding. Kila kitu kinachohusiana na maswala ya afya naelewa. Kwa unapomuongopea mtu, angalia na unamuongopea shemeji. Yote naelewa. Yaani ukishaanza kuzungumza tu maswala ya ubongo, ni kila kitu naelewa. John, tulie tusimilie mpaka bana. Usingizi wangu. Kama wao.